Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mbuga za wanyama za China zimekuwa na jukumu muhimu katika ufufuaji wa uwepo wa viumbe anuai na ulinzi wa ikolojia tangu kuanzishwa kwake miaka miwili iliyopita. Huku idadi ya wanyama wa porini adimu katika mbuga hizo ikishuhudia ukuaji mkubwa kutokana na juhudi za hivi karibuni. Mwezi Oktoba mwaka 2021, China ilianzisha kundi la kwanza la mbuga za taifa na eneo la ardhi lililohifadhiwa lenye jumla ya kilomita za mraba 200,300. Mbuga hizo yani mbuga ya taifa ya zinachangia, mbuga ya taifa ya panda wakubwa, mbuga ya taifa ya chui milia na chui wa kaskazini mashariki ya China, mbuga ya taifa ya msitu wa mvua ya kitropiki ya Hainan na mbuga ya taifa ya uishan. Ni makazi ya karibu 30% ya wanyama pori muhimu wanaopatikana duniani ndani ya nchi. Mbuga kubwa zaidi nchini humo ni hifadhi kubwa ya zinachangia ambayo ina ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 100,900 katika mkoa wa Qinghai wa kaskazini magharibi mwa China, ambayo inachukua zaidi ya 83% ya eneo lote la mbuga nyingine kwa pamoja. Kutokana na juhudi za hivi karibuni, ulinzi kamili wa chanzo cha mito ya Changjiang, Huanghe na Lanchang, na pia imeona idadi ya swala wa Xizang ikirejea zaidi ya 70,000. Katika kituo cha udhibiti cha mbuga ya taifa ya chanzo cha mito mitatu kaskazini magharibi mwa China, Qinghai Xizang Plateau, jukwaa la kidijitali lililo na skirini kubwa linaonekana wazi, ikiungwa mkono na mfumo wa satellite wa Beidou na akili bandia. Jukwaa hili huwezesha walinzi wa bustani kuweka video na picha zinazohifadhi ukaguzi wa kila siku na juhudi za uhifadhi kupitia program ya simu. Wakati huo huo, hifadhi ya kitaifa ya Uishan iliyoko mashariki mwa mkoa wa Fujian wa China imeunganisha teknolojia za mtandao, muunganiko wa vifaa kwa internet, satellite ya kutambua toka mbali na habari za kijiografia ili kufanya ukaguzi wa kina, unaoshughulikia mazingira ya ikolojia, rasilimali za kibiolojia na hatari za moto wa misitu. Mbuga ya taifa ya panda wakubwa, eneo lililohifadhiwa linalozunguka mikoa mitatu ya kusini magharibi mwa China, hutumia taarifa za DNA kutoka kwa zaidi ya panda wakubwa 500 kupitia kanzi data za urithi. Huko kaskazini mashariki mwa China, kwenye mbuga ya chui milia na chui, kuna mfumo wa utambuzi wa akili bandia unaoainisha zaidi ya spishi 30 za wanyama pori, wakiwemo chui milia, chui wa China, dubu na linex. Katika mkoa wa Hainan kusini mwa China, mbuga ya taifa ya msitu wa mvua ya kitropiki ya Hainan hutumia kamera za infrared, vituo vya uchunguzi na teknolojia nyingine za ufuatiliaji wa kila saa. Bila kuacha vipofu katika bustani hiyo, maendeleo haya ya kiteknolojia yanaleta mapinduzi katika juhudi za uhifadhi, kuhakikisha ulinzi wa wanyama pori wa aina mbalimbali wa China. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho, nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami, mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_sien kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.